Msikubali kama vile nasema ati kijana na kuambia I love you wapi? Nilimwambia mimi hadithi moja niliosema kana msichana na mvulana, mvulana anamwambia msichana I love you. I can even jump over the fire. Naambia I can jump over the cliff. Nele kapi. Nakaandika chini akasema, I'll see you on Saturday if it does not rain. Sasa mnajua mabezi gani hiyo. Kama na awezi kuja tu kwa mvua. Ni ya bure.